Batasheni uwe mbanu. Yeah. Wanabweni wa maorevana sujana mba wazo rita watantu wa na magari, wa na mali, wa vingwa ma BMW, wana bo bref. Na mbele na wana tisatu mba mawaju na wazo ero hambi fete. Mwiso hova na toho para, zia nsu hambi ya mwiso hova na toka. Mwiso hova na toka, mwiso hova na toka, mwiso hova na toka, mwiso hova na toka, Wanya to Amstila paid them to Jena was very misspected. Le plot among Transmaba Namak, Magad, Mtam Henshi, Mona Nimbaza Palace, Nam Tena Mahenshi School Metro Vola V, Jaka in Philly, Philly Yoya Kutuha, Musena Matsihui, Mahaburini, Mlale Ampe, Trumana came Zuri, Ake out of Basti, the Wayne Castle number Wayne Zuri, Musa Wayne Ka Afusura, I hated to go at Jifu, Bassima Menoma Wayne, Amstila paid them, the one Zokolon was Zuri, Zama Bogos. Vingwa magari ba muso wanjeri kaburi delto mwa mwadziwe waka ntumaba delta wa ntumama nika wafu ntumama katuta suku wa sinafanya mwaka mselewa wasikamo irija na nguvu abesho mwambeni pe mjila peteo wa ntumama wa leo van wa sijila pete ata wa ntumama mabogosa na magari mika washua muse wa homba delikaburi suku mutofa ho mtora mwadziwe watoto dila mara moja be markezi ngazi na tamana sisha dunia ni vani wangina pare warumie wabweni wale ovani wasijoona wazuri wataa watu wa mabogosi walona mali beuka wasidala amba wapia mtu wa sifa basi na mto wetu ngoza mtu warumie mbeto ngoza zika na tamana leo tide barke na nguvu na bari njo wahambi ya fecha na yasha tumawa jiste wa sarva na kishani wala mavarino wa sirema nguo gudula string gudula ngula randoka pan na mishe mbamu spo shewo na mishe mpire iko za wambilo wa mfanyi muka msikibali mwakia so muhambilo wa mwa mshili za mwa msana bama wazuri mwa no mwifa na tasa na mpire normal wa misu kuto wambi amba wa mtasiku sito fungi ya matu masi nte gute wapra mtu wahambi ya tena nika kwa mwati mtikiwazo nizuru wa shuma mbale kujere na sire e jere na futro Apenas um tukiwe, mas exongo mas eu atukiwa, quando eu entro a jipiwa, quando não coambiá, quando não vanga, quando não coasulaba, levo o ano cheio de cheio de zangfo alishi, mona bode la rute na capara, o ano kia mona musica o asvam para sinzuga vanga zama, vezes zama studio e zama na kubazi. Watu mama alova na jona wazuri Watu mama bogosa na marike Taolo vani wasi wana mba muso wa odeli kaburi Watu mama alova ni Watu mama bogosa na wa marike Be muso wa odeli kaburi Meka wafu rote la mara moja Waambila poza Pe wasu watu mama Deoto wazi hao Watu mama alova na wata marike Be muso wa odeli nila odeli kaburi Mama mushange be piasi de denzato firao Usutena musula mota hamarike Be muso wa odeli kaburi Mamijere na futi mtu hambi ya kwa tiki wa chawa zingofa na kazama de studio mwena kiwi bazi Yeah Watu mama leo vani wata amarike be muso wa ode li kaburi Wasi ndele ama wasi watu mama wasi derto wa zihao Wa hilo nasi kitika ama wasi risa seri na futa so mbale kui Majari yesho na zivita ma ex wangu enkia Wa vambana wa shuka matozi Kula siku mita na mawgon kia mwena kiwi bazi Maore sinjura ngutitini Na mwenga mwena mizika watu mwa piata cho pute la rutu hule Mwamba walaksa gaha mwangafu mwena miziki Wami mwamnya gouverneur du rap maore Bweni bweni rema sexy sere yaho Ustei wa jemaza Udisho la mavarini kia mkosera nduwa na mkukapuani Walaksa tuambia